guys, welcome to Wachoraji Show. My name is Dunco. My guest is Dancan Tattoos, all the way from Nairobi CBD. Asante sana kwa kuja Dancan Tattoos. Yeah, of course. So, appreciate. So tell me about yourself. Okay, people knows me as Dancan Tattoos Kenya. And Dancan is my name. Now, like, nikaamua kujita Dancan Tattoos Kenya because ndo easier wasi kunitrack. So, I'm a tattoo artist, and this is what I do for a living. Tattoo lianza when? Tattoo nilianza 2017. Nilianza, it's like ni kama tu cause like talent yangu kusema. Nilianza nikiwa mtu sijaanza kuchora sahi. Maybe start tattooing ndo nilianza 2017. But ni kitu nimekuwa nikipenda since I was a child. So ni kitu ulisomea mahali ama ni kitu ulifunza? Okay, most of all kwanza ni talent. First ukiona talent hata kuchora unaweza unajua. But it doesn't mean because unajua kuchora unaweza chora tattoo. It depends bado pia huwa ina depend na chenye unapenda. So mimi napenda kuchora tattoo. So I think that's why nilijikuta kwa nini industry ya tattoo. So unaweza niambia about your journey. Wewe ulianza primary high school mpaka sasa mahali huko. Tuseme nikiwa primary. Unakumbuka tulikuwa tunafunga shule, so unajua tulikuwa tunarudi ngi shule, tunakaa kwa kiwanja tunacheza. Hiyo time ndio nilikuwa nachukua compass na ink. Nilichukua tumia zile pens za ink, unajua. Sasa ndio nilikuwa naenda nakalisha wasee na chora na bairo, alafu nachukua pen, so like naanza like compass naanza kudunga dunga na wasee. But of which sikuwa najua nitakuwa tattoo artist. It's so funny say it in kwa hapa like as a tattoo artist, but sikuwa najua nitakuwa tattoo artist. Nice, kuna kupewa job ya kuchora diagram, charts. Ay, sasa ndio sasa. Kwanza watu wei bana, mimi ndio nilikuwa nachora gama map za Afrika, za Kenya. Hizo ndio vitu mimi nilikuwa nafanya nikiwa chuo, alafu kuchorea wasema desk, kuchora hizo ni hizo ma charts. Hizo ndio nilikuwa nafanya nikiwa ni chuo. The most. Na kampo ulifanya anything? Yeah, kampo nilifanya art, nilifanya ile na school of arts. Iko hapa nini Buru. Ni sini Buruburu. Yeah, iko Buru huko ndo nilienda nikafanya huko. Then nika graduate. Commission ulianza when? Tuseme mtu client wako wa kwanza. Ilikuwa which year? We? Client wangu wa kwanza I think ilikuwa 2015, best yangu. Then fulani alikuwa na tattoo. So nilibai. Okay, first of all, like nilibai machine na kazi ya job kuitumia. Kuna best yangu alikuwa China. Anafanya job huko, so nikamwambia niipotea kani. So this time by the time nianza kuchora nilikuwa naona anga ink master sana kwa nyumba. So the more nilikuwa naona sana, the more nilikuwa na moti. Sasa nikaambiwa dem siku moja kuja kwa hao. So vile alikuja kwa hao nikamwambia by the way niko na machine, so you can try. Nikamchora rose kwa mgongo, uvuchi ilitoka vibaya. Hadi pale iko mimi naweza mwambia. Kama tu nikurudie hiyo rose because najua ikutokea fiti. So charges ilikuwa kulingana saa hiyo na saa hii ilikuwa aje? Actually mimi sikuwa na price. Mimi ni chini nilikuwa napata ndo nilikuwa nachukua of which because sikuwa na job hiyo time wakana hiyo time ndo nilikuwa nishaanza kujitegemea ni nini. So nilikuwa ngana time yangu na bag. Nika download ma design kwa kwa kitabu. Unaona kama zile vitabu za movie. Nikakaa hapo ma designs. So nilikuwa naenda kwa masalo nikitembea naona nikiuliza kama mtu anaweza chora tatu. So ingi kuchora chora kila siku nilikuwa nachora na 1500, 1000, 2000 ina depend una get. Na unapata nani. So, even nilianza nikijifundisha tu pole. So, unachora mostly kwa Nairobi ama pia unatembea sana wengi other county? Actually, na travel, mi utembea sana. Mi huenda Nakuru, Nairobi, Nairobi, Mombasa, hadi Tanzania. Nimeenda mara mbili. So, but God willing, tunafikiria kwenda mbali. So, pia ndio unafanya pia? Yeah. Na umeshaenda other country abroad from Kenya, chora tattoo? Okay, to be honest bado, but I'm still planning for that. Na time will tell, unajua kila kitu najileta, so you don't force things. Mi na prefer nikijileta because it's the right time. So nani alikuinspire kufanya art? Art? Personally, mi mwenyewe nilijiinspire, like nilisema I want to do this. Sikuangalia mtu yoyote. So wakati nilisema nataka kuchora tatu ndo nilienda nikwa best yangu fulani anaitwa Frank. Frank ako hapa hivi, ako hapa Jivanji. Hapa hivi nyuma. Ndio alinifundisha kwanza, actually mimi nimshukuru sana kwa sababu alinifundisha for free. Hata kunicharge. Alinilipisha for 3 months
alinifundisha for 3 months. After 3 months akaniambia nitegeme hapo sasa ndio nianza kutembea. Also yeye pia ni tattoo artist. Yeah, he's a tattoo artist, actually a successful tattoo artist. Na mimi humwangalia sana na by the way, to be honest, kama siye kunipatia kwa zilikuwa nimetafuta wasi wengi wa kunifundisha. Kila mtu alikuwa anakataa. But yeah, akanichukua tu as a student, akanichukua akanilea, of which nimefika hapo by the way, amechangia sana. Yeah, so ni mwenye amekuwa na experience miaka mingi. So I think akona maybe sahii akona maybe 18 years ama 20 years. Yeah, he's a successful tattoo artist. Na kuna wenye ambao kumotivate sana kutoka kama other country. Of course, from Kenya. Yeah, man. So manju unajua like tuna learn kutoka kwao. Actually the new designs, new machines, new inks. Una get? Oh, okay. Kuna wase kadhaa ameni inspire. Oh, so kuna zenye una import in. Yeah. Okay, me import like machines, ink, needles, is all me import most. So prices are different kiasi from hapa Kenya. Okay, Kenya so far sahi si watu wengi wana import. So maybe chenye naweza kuwa nikitaka ni yule mtu ana import ni Kenya nikimuuliza maybe anakuwa hana. So sunaona inabidi sawa mwenyewe ujiimportie. Yeah, so that's why mimi nijiimportie. Zile mwenye najua maybe hana ndio mimi najiimportie. Haichukui muda juu unasikiaga ukiimport kitu ina inaweza take. Ina depend ni ina take like nini una import na una import kutoka wapi? Una get na protocol. Unajua kila kati iko na vitu zake zinakuwa na mpangilio wake. So maybe moja inaweza take 1 month lakini most ina take 1 month. Haijaipitisha. Mostly ni US. Most ni US, China na UK. Also challenges that you have faced in industry yako. Challenges in terms of you know you may mechora mse tarakun then because of kulipa ama ni by the way nishaipata mse like aliniambia like nichora tatu alikuja akaniuliza price akaniambia ni how much mimi nikamwambia ni mimi nikamwambia nilimtolea tu rafiki nikamwambia 17 so I think alifikiria ni 1700 akuuliza so akaniambia wewe nichore wakati nimemaliza kuchora na nilikuwa nikanachora mkono kuu yote kama like half anamtolea 1700 ilikuwa 17000 so unacheki sana kutoka hapo sasa unashinda utafanya nini uwezi piga client una get yeah most nimepata challenges na hizo hajaiona kwa mtu amekuita then akakuwa mteja nishawahi kwanza time nikianzaanza actually kuna jamaa aliniita Mombasa akaniambia niaje dan kuja nataka unichora tatu huko Mombasa chukua gari mimi nikachukua gari hapa hivi asubuhi kufika kwa nikafika jioni nikampigia nikamwambia by the way bro nimefika akaniambia okay naacha la kama ukiona Subaru ya bro jue ni mimi nimefika mimi mpaka wa leo nililala nje na hiyo ndio ilikuwa naanza hata siku na pesa nyingine so hiyo ndio challenges nilipata like kwenda kutafuta msi na fana kwa mtejo so encouragement nyingine kuna labda mwenye anataka kukua tattoo artist so unaweza mwambia aje mwenye anaanza. Okay, unajua first thing mimi huambia wasee inaanzaga na wewe mwenyewe. Miss Faker atakwambia anything cause wewe mwenyewe unataka nini? Wewe hiyo thing unataka cause ukiingia kwa hiyo job sababu unataka pesa, pesa utapata. To be honest. Nataka msee anataka like kuna hiyo passion. Atunaweza chorana tatu for free na usifeel anything. Una get? It's not all about money because ukifanya cause unaipenda, utakuwa na progress every day. Una get? But the moment unaifanya cause unafanya sababu ya pesa, hata pesa yenyewe isipata kwa utakuwa unachora haraka haraka ndio umalize uli. So hata job yako ita progress hautakuwa creative una get. So mimi chenye nambia msee do you want this unajua kuchora unaweza taka kuchora tatu kabisa hizi unachora for fun ama unachora full time ama unachora like kusaidia unajua yeah hiyo ndio mimi uliza msee kama okay to be honest wacha mimi niambie wale wasio na watch mimi kama kwa shop yangu niambie unataka kufanya for fun mimi sitakufundisha to be honest. Mimi nafundisha kama mzee mwenye anafanya like free ni like full time because this is what I do every day unajua wakati mzee anataka kufanya for free like for part time naona ni kana take for granted like job yangu mzee anaweza ifanya tu like a part time una get but mzee kama anaembea ni kitu anapenda na mimi to be honest mimi najua kama anapenda mimi nitakufundisha na mimi sitakufundisha una charge mtu akitaka yeah mimi charge okay mimi charge kutoka 70k na kama ni student sometimes me sometimes me, students students ni waangalia maybe kutoka 20 to 30k so ina ani how long ina take how long ndio mtu 2 months eh 2 months tunakuwa kwa shashka kila kitu na kufundisha
machine. Alafu by the way, to be honest, napatianga ma student wangu machine, tattoo machine for free. As long as you're a good student, I will give you tattoo for machine. Oh, free. Yeah. Internship, same mtu wako bifa, maybe amekuja intern, unaweza offer? Yeah, unaweza offer, yeah. As to be honest, me, hata mimi alinifundisha alinipatia opportunity, unajua? So the same me, like, hata mimi naweza taka kupatia the opportunity kwa society, unajua, like, msia, like, natiki, like, to be honest, ana kitu ya kufanya, maybe, na unaona kwa willingly, me, I can do it. So any intern tu akikuja ako willing? Yeah, mimi namfundisha. Oh, so unaweza tuambia about social media? Pataje? Mi page yangu actually, watu wananijua kama Dancan Tattoos Kenya, ya DN, CN. The reason why niliweka DN, because wasi wengi naona wakisearch wana search like D, U, N, unaget? Mi natumianga DN, because it's so easier to find me. Kwa sababu ukiangalika DU matatu artist wa majundo anatokea mimi unajua so mimi najadika kanda nikaambia DNCN tattoos alafu Kenya yeah so niko na page ya tattoos niko na page ya piercing inajiita piercing Kenya na niko na eyebrows microblading inajiita eyebrows Kenya yeah that's my pages man for na YouTube ama bado ja YouTube bado sijafungua but I'm looking forward for it na actually tuko located Biashara Street. Biashara Street next to Baza, no Baza, just to next to Cooperative Bank, Raja House. That. So, there's a piano, piano. Yeah, of course, there's a piano. There's a seven. Number is 0729309609667. 0729309667. Duncan. Location? Location is Biashara Street next to Cooperative Bank, Raja House. That floor. Just in case you kita, like maybe you lost a money, you can call. I can give you a direction. Yeah. So asante sana kwa kuja Dancan Tattoos. Hata mimi me appreciate sana you guys for coming. I'm so humble. Yes, thank you so much. Guys, don't forget to subscribe on Wachoraji Show. Asante. Yeah.